Princess, labda swali la mwisho kabisa kabla tupate kundi lingine la watoto hapa wako ndani ya studio. Nani anawafundisha hizi moves? Mama. Ebu. Ehe. Nani anawafundisha moves? Mama angu. Anawafundisha wakati gani? Sijui. What time anawafundisha tu? Dance class. Yeah, dancing class. Uko na dancing classes? Yes. Okay, sasa. Ningependa mama aje kidogo uonekane. Ametaja mama sana, si ndio? At least mama aseme something small, si ndio? Mama ingia haraka tu, ingia tu. Mpe mama mic, aongee kidogo. Mama Flavor. Yes. Karibu sana. Asante. Ni kitu gani ambacho kulikufanya wewe ukasema nitamuita Flavor na marafiki zake tuunde hiki kikundi cha kudansi? Okay, so with me nimekuwa nikidance kwanza nikuwe mtoto. Oh. So but sikupata hiyo unajua wazazi wa kitambo hawana hiyo support. They don't know these things. Yani hawaelewi kama. Wewe ni wa kitambo? Wazazi wa kitambo. Okay, yeah, right. Unaona sasa ndio mamangu akifanya na kukataza. Ndio afikirie wacha ni a dance maybe atakuwa exposed inaweza msaidia mahali ni ngumu ukidansa naona unafanya kitu wrong unafaa kuna soma unaelewa but sasa hii ya saa hizi talent pia iko na inachangia mahali inajilipa pia yes so unaona mimi nilikuwa ndio yeye ni realize anaweza dance nilikuwa nimezoea mimi hata before nifanye kazi kwa nyumba yani hata kama unaishi kwa apartment unafukuzwa kwa sababu kelele muziki naweza dance the whole time ndio nikumbuke nafaa kufua unaona sasa nikidance na kutapia yeye ako na hiyo vibe yani unaelewa so, tangu dance kwa moja tangu kuna any mkona style yote ambayo nyu upenda kudance mkiwa wawili. Tuko na. Tuoneshe moja tu bila muziki. Bila muziki? Tuoneshe moja tu. Tu play. Ah, okay, do it. Kidogo tulete nishie mic. Bila wimbo tu tuone hizo dance moves. Si ndio? 1 2 3 go. We. Hiyo tunaweza. Hiyo tunaweza. Sote. Good stuff. Good stuff. Unajua hiyo ni njia mojawapo ya kubond na mtoto. Yeah. Manake sio wengi wana huo muda wa kukaa na watoto. At least kitu chochote labda princess ako nacho ataweza kukuelezea na unaweza kujua. Ukweli. Wako wana raha na raha. Nasema applies to all this. Tunakaa kama madada. Madada. In fact, nimeona. Tukiwa tunatembea pamoja mtu ajuangi ni mama na mtoto wake. Hey. Atakiambia mtu ni mtoto wangu anakataa. Hey. Juu wenyewe tuna bond yani kabisa. Okay. Hey. Kwa hivyo sasa tunaarifiwa kwamba tuna na mapumzikoni lakini baada ya muda usiokuwa mrefu tutakuwa na kikundi kingine sijui kama mnafahamiana Fire Angels Dance Crew wako ndani ya studio yes na itafika at some point ningependa ile watu kila mmoja yuko upande wake mna inaitwaje battle battle mnaweza kubattle na Fire Dance Crew tutajaribu sawa baada ya muda usiokuwa mrefu tutarudi na mengi zaidi usiende mbali mtazamaji.